Rumus kamu baca anteng ya. Baca. Baca kan poke sih. Oi samaan. Mimi mimi sih. Rais baca anteng ya. Anda ini bintang sarnya suruh Hasan. Sisi wajanaki kuna kauli moja tunasema voice mazi ganyanza. Mana yake sisi sote au ndugu wote ni maji ya mtu nataka mwili wangu nitamu kutoka serikali. Haya. Sisi katika ilani yake imeweza kuelekeza katika mradi wa maji 2025 vijiji vyote viwe vimetimiza 85%. Nataka Watanzania wajue, narudia leo hivi kama viongozi wa serikali. Na vijiji viwe ni 95%. Kwa hiyo nikupongeze sana kijana wangu Juma Aweso, unafanya kazi nzuri. Tanzania.